Ebana, msanii Fabian Louie kutoka Malindi ameonekana kukereka sana na baadhi ya stesheni za radio ambazo ziko eneo la Pwani baada ya kuposti ama kuweka kauli kwamba kusema kwamba baadhi ya radio hazisupport kazi za wasanii ama kazi za nyumbani. Akaandika hivi kwenye mtandao wake wa Facebook, akasema most of the presenters and radios from coast, they are really not pushing the good and amazing job tunatunga na kuchukua muda kuandika na kuwapatia only good music ili wawe proud, but the problem is at least radio station chache toka Pwani zinajaribu kusukuma kazi na bidii zetu kama vile Pwani FM, Baraka FM na Bahari, but kuna radios kutoka Malindi and they don't appreciate our music cause I'm sure anatoa mziki mzuri. Ni maajabu kuona radio stations za nyumbani they are failing our art and artist, and kuna artist wengi wadogo hawachezwi hadi hongo ama soda ndio acheze hata kama mziki ni mzuri. Bana vipi, kindly radio Jahazi, radio Bayana, chezeni mziki za wasanii wenu. Ameonekana kusema kwamba bana baadhi za radio mbili, baadhi za radio za Pwani ama za Malindi hazichezi mziki, ikionekana kwamba ili utake mziki uchezwe inabidi utoe soda ama upige hongo fulani hivi. Ameonekana kulalamika kiomba kwamba inabidi ni wakati stesheni ama ni wakati radio ziweze kucheza ama kuappreciate kazi za nyumbani. Unachukuliaje kauli hii ya msanii Fabian Louie kuweka kauli hii kwamba bana kuna baadhi ya media ambazo hazichezi? Bana tupatie maoni na pia comments kwako bana hapo chini bana kwenye story kwenye Shampuzy Media, tuone inakuaje. Kama kawa, mimi ni Shaban Francis.